lazima umsifu kwenye selection ya wachezaji aliyowaingiza kwenye kikosi. Kumbuka yana moja ya kitu ambacho kiliweza kutokea baada ile kadi nyekundu, kama unakumbuka vizuri, mchezaji wa zamani ni wa Coastal Union Lameck Lawi ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kupata nafasi ya kuingia kuhakikisha kwamba anakwenda kudefense, kwa sababu kama unakumbuka, akishatolewa mtu wa katikati ama mbele, ni lazima eneo ambalo lazima liwe na wachezaji pase. Tunazungumzia defensive and organization, lazima uwe na wachezaji ambao the most perfection player kwenye eneo hilo akaweza kuingia. Baada ya kuingia, angalia ubora aliokuwa nao wa kukaba na kwenda kushambulia. Kuna nyakati ulikuwa unamuona anafanya clearance, lakini ndio yule pia aliweza kuhusika zile dakika za 90 kwenda kuhakikisha kwamba anakwenda kuwapatia goli Azam. Maana yake nini? Mwalimu alikuwa na ubora mkubwa sana wa kuselect ni nani ambaye ana quality na ana ubora mkubwa wa kwenda kuziba nafasi ya mtu fulani kwenye mechi ya jana. Na si tu kwa maana mwalimu alianzia kwa Lameck Lawi ambaye alikuja kumuingiza baada ya timu kupelea. Naweza nikawapongeza leo hapa kikosi cha Azam kwamba moja kitu alichokifanya bora zaidi kwenye msimu huu wa ligi Tanzania bara ni kuhakikisha kwamba Azam wanabaki na Florent Ibenge. Kitendo cha kumuongezea mkataba Ibenge, wanabaki naye kwenye timu. Kwangu mimi wamepiga karata ya zaidi ya 90% ya kuanza kuiona nchi ya ahadi, ambayo mara kadhaa nilikuwa nazungumza hapa kwamba kwa nini Azam isiwe ni timu ambayo inaweza kapenya katikati ya Simba na Yanga. Sasa kupenya katikati ya Simba na Yanga unahitaji kupata matokeo. The only way to get results, yani matokeo ndio yanaweza yakakufanya upenye katikati ya Simba na Yanga. Of course, kama watazama vizuri jana, mwalimu alikuwa na selection ya tofauti kabisa kuanzia kipindi cha kwanza. Hapo ndipo unaweza ukajiuliza kwamba Ibenge ni kweli it was an experienced coach. Ni kocha mkubwa aliyefanya vizuri akiwa na Congo DRC national team, aliyefanya vizuri akiwa na AC Vita, aliyefanya vizuri zaidi akiwa na Siberikani, kwa sababu angalia wachezaji aliyowachagua jana kwenye eneo la kiungo na kwenye eneo la backline, lakini pia hata kwenye eneo la goalkeeping. Hebu fikiria, una Issa Fofana, una Aishi Manura, lakini golini unaamua kuanza na Zubeli Foba. Miongoni mwa classic mechi inayokutaka matokeo, lakini aliyekuwa anajua kwamba nini hawa watu wanaweza wakanisaidia kupata matokeo alikuwa ni Ibenge peke yake. Akaanza na Foba, lakini angalia eneo la defenders wa katikati ambao aliweza kuwafanyia selection kwamba mimi leo naanza na hawa wachezaji ambao tayari nimewatengeneza kwa ajili ya mechi kubwa. Take one for the team Yoro Diaby, miongoni mwa wachezaji ambao kidogo kulikuwa na performance kubwa sana kwenye mechi ya jana. Lakini eneo la defenders linaweza lisikupe maswali mengi sana. Rudi kwenye eneo la kiungo, kwa sababu eneo la kiungo ndiko Azam ambako ziko nyakati walifanya kabisa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wakashindwa kutengeneza utulivu wa kucheza pasi nyingi, wakaamua kucheza long pass kwa sababu ya wachezaji ambao alikuwa amewateua ama alianza nao. Mwangalie mchezaji bora wa mechi ya jana, mchezaji bora wa mechi ya tarehe 21 ya mwezi huu tunauzungumza, mwezi wa 6 mwaka 2026 pale Mwanza, Himidi Mao Mkami. Kazi aliyokuwa anaifanya kwenye eneo la katikati, ana overlap lakini anarudi kukaba, anapeleka mipira na anakwenda kufunga pia. Achana na yule, nenda kamwangalie Yahya Zaidi ambao miongoni mwa wachezaji ambao mwalimu aliwachagua kama wachezaji watatu kuwa compact kuhakikisha kwamba eneo la kiungo la Yanga litembei. Halafu na bwana mdogo Kibeku ambaye ukijaribu kumtazama unaweza kumuona ni kama kawaida, lakini hawa wachezaji kuwachagua wakacheze na Yanga yenye pressure ni Ibenge peke yake ndiye aliyekuwa naiona finali. Ibenge peke yake na technical bench ndio alikuwa anawaona wachezaji kwamba hawa nikiwateua watafuata maelekezo yangu na watacheza kwa performance ambayo ni kubwa. Kwa hiyo Ibenge alishashinda kwenye kuchagua kikosi, lakini bado ni mwalimu ambaye wachezaji aliwatengenezea discipline kubwa ya kucheza kwa kujirinda na kuangalia kama tukipata nafasi ndio twende tukashambulia, na ndio maana Yanga wakashindwa kupata magoli wakati wao walikuwa wengi zaidi. Ndio kwako Festo.